Mzabo. Kizi zako ziko. Hauna funguo. Sasa unapotaka kia hizi. Ndio mmeenda kufunywa. Nimewafuza wana msugo. Alikuwa na nani? Kina Chrome. Ah. Amekwenda ngoma tu dibekeja. Takazi. Ya mungu wazimu ya. Wadikuwa na ngoma gani? Udiye mtuwa mwantana. Eh? Ziwa mtu. Ati ngoma gani? Ngoma mwantana, sijui ya. Genge tona maipo? Maipo, matrap. Of lakini kroma ni msa hipo. Siku na ngoma jana, MC Hilton, na... Rene? Aha. Ngoma hito wanda mtuwa na Alibaba. Ewa zifiki hiyo. Ngoma hito wajwa MC. MC na kita MC Jidash Jidadimas Dadimas Dadimas Ujiskiyo mzuma.